Hii Kenya tunataka kudeal na Wakikuyu accordingly. Kama unajua kupika pombe, sigara mbaya ipelekwe Mount Kenya. Enda pika hizo pombe Mount Kenya. Ziue Wakikuyu. Lakini ile kinataka kuambia wa Kenya, kura tunapiganga kulingana na ukabila, upende ukatae. Sisi hapa Kenya si kama Wajaluo. Mtu ambaye ametuwekea baria, mtu ametukataza kuwa president ya Kenya ni kabila inaitwa Kikuyu. Ya pili, hii kabila ambayo inaitwa Kikuyu, hii ndio kabila ambayo imesumbua Wajaluo, imetukataza kuingia kwa kiti. 202 Raila alikampenia Kibaki wakatuambia wako na deni yetu. 207 huyo Kibaki mwenye alikuwa na deni yetu akakuamilia deni mpaka cash yetu tena akakuamilia. 207 tena huyo Kibaki akatunyang'anya deni yetu na mali yetu. Uhuru Kenyatta pia akakuja akatunyang'anya tena deni yetu. Sai juzi amedanganya Raila Amolo Odinga ati Raila Amolo Odinga sasa Uhuru Kenyatta anaenda kutulipa deni. My friend, kumbe sasa hiyo ndio kivumbi 2022. Sisi tuko state house tunakunywa pombe au wako nini? Bomas wanagawana uongozi. Alafu kidogo kidogo wanadanganya tu wameenda kuiba mbuzi ya Uhuru Kenyatta. Kumbe hii ilikuwa ni deal. Hizo mbuzi zilikuwa za nani? Za William Samoei Ruto na Gachagua. Wameenda kucelebrate nayo, walikuwa wanapea vijana wenye walikuwa naamsha wamama wazee wakienda kupiga kura. Wachukua hizo mbuzi waende wauze. Wanadanganya ni mbuzi za Uhuru Kenyatta. Hiyo deal Babu Wina alituambia, wakatuambia Uhuru amelipa ile ya 10 yangu 10 yako. Kwa hivyo ile kabila Wajaluo, ile kabila yenye nafaa tu deal nayo Kenya ndio tuchukue uongozi, ni kabila inaitwa Wakikuyu. Hii Kikuyu inafaa tu deal nayo sana. Sahii venye wanasema pombe mbaya zinauzwa Mount Kenya, kama kuna Mjaluo mwenye anajua kupika pombe, my friend, kubali olewa na Mkikuyu. Enda pika hizo pombe Mount Kenya. Ziue Wakikuyu. Hii Kenya tunataka kudeal na Wakikuyu accordingly. Kama unajua kupika pombe, sigara mbaya ipelekwe Mount Kenya. Zile miti ni dawa, pombe zinauzwa hapa Soweto, pelekeni Mount Kenya. Kanisa zote zenye ziko hapa Kenya, kama kanisa za Ezekiel, enda jenga kanisa Moranga. Na uanze kutangaza ile injili yenye unatangaza hapo ni injili moja, alafu unaanza kuomba sadaka. Tunataka tuwanyang'anye pesa yao yote. Umejua Kikuyu hawezi toa sadaka. Ukimwambia ati kuua bwana ni mbaya, hawezi toa sadaka. Ukipeleka kanisa pale Ezekiel, tangazie Wakikuyu kitu inawafurahisha. Waambie mtoto bila baba, mtoto mwenye anaitwa wa Mudhoni, huyo ndio mtoto mwenye kona baraka. Sadaka analeta. Alafu nyinyi Wajaluo pia, wacheni kutuangusha na Waluya Wabukusu. Wabukusu endeni Mount Kenya. Muzae na Wakikuyu. Wakati wa 2027 tukienda kwa nini kwa election? Maandamano inaanzia huko kwao. Kumbe tumezaa Wajaluo na Waluya huko kwao. Lakini sasa Wakikuyu wanakufa kwa pombe. Wanawake wanaenda kwa maandamano. Nyinyi bado mmekaa hapa Jakaranda mnaniangalia nikiongelesha microphone. Mnataka kusaidia Raila na nini? Endeni muzae na Wakikuyu huko. Ndio wakati wa maandamano. Tunafanya nini? Wanaanza maandamano huko. Sisi kwa Wajaluo, hii Kenya tumeona tu wanawake kabila moja, Wakikuyu peke yake. Ndio wana demonstrating ati haki yetu, haki yetu. Ati wamekosa haki yao. My friend, bibi ya Mjaluo ama bibi ya Bukusu, aende maandamano. Tunaungana sisi wote Wajaluo na Waluya wanaume. Mimba, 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 mimba kwa kila bibi. Hakuna mwenye atarudi maandamano. Kwa hivyo sisi tunajua Kenya ile kabila yenye imeshindwa na bibi ni Kikuyu. Asante sana. Ile kabila ina nguvu ya kiume ni Kikuyu. Ukitaka ile kabila inajua kuiba sana, Kikuyu. Umejua kitambo wa Kikuyu ulikuwa ukienda town, ulikuwa unapata wa Kikuyu ndio wako kwa maduka na Wabukusu wameandikwa kwa store. Hao ndio walikuwa nabeba TV wakileta kwa mtu makinunua. Sasa hii ukienda hapa tao, Orion ndio kuna ndani duka. Mjaluo na Mloya wako kwa store, wanabeba TV wakiletia customer. Mkikuyu ako nje na carton, anauza mask ati tatu mbao, tatu mbao. My friend, alafu hiyo mtu after one month unapata Mkikuyu ako na Probox. Kwani nyinyi ndio biashara, nyinyi ndio mko na baraka ya biashara? Anapata mtu anaua tu dawa ya mende, sumu ya panya. Alafu after one year huyo mtu ako na Probox. My friend, sisi tunaambia William Samoei Ruto
mambo ya housing si mbaya, we jenga housing. Kwa sababu sisi kama Wajaluo tunataka tukienda maandamano tukose maandamano, tunarudi na nyumba ya Ruto. Kwa hivyo hizo nyumba kijenga jenga karibu hapa Jakaranda. Ndio tukienda maandamano tukose maandamano, tunarudi na nyumba yako. Hiyo bado ni ushuru yangu nitakuwa nimepiga. Nikipiga nyumba yako mawe nimepiga ushuru yangu. Hakuna haja ya kunishika. Kitu ya pili, sisi kama Wajaluo tumezoea kuishi kwa slum. Ukiangalia Madare ni Wajaluo. Ukiangalia Kibera ni Wajaluo. Ukiangalia Soweto ni Wajaluo. Sisi hatutaki kuishi Westland. Westland hatutaki kuishi. Sisi Wajaluo tumezoea kuishi kwa hizo nyumba zenzi na kazi zimeanguka hivi. Lakini ndani, ingia ndani. Home theater ya 200,000. Hapo kuna TV yenye imeshika ukuta yote. Watoto wakitaka kulala tunachukua ufa na TV na home theater tunaweka kona moja. Sisi Wajaluo tumezoea kuishi kwa single room. Inamaanisha hata nikiamuka usiku naona mali yangu yote. Na mtungi ya gas pia niko nayo hapo. Nakaa kama mwenye kwa ICU. Hiyo ndio maisha yenzi tumezoea. Wa Kikuyu, unapata Mkikuyu wako hapa Nairobi, ako na nyumba ya gorofa na yeye ameishi kwa nyumba ya mabati. My friend, mimi siwezi kuwa na shida pesa na mimi mwenyewe nakula shida. Kwa hivyo naambia wa Kikuyu, William Samoei Ruto ni mnailo. Hizi nyumba zenye anajengea hizi housing. My friend, sisi hatutaishi kwa hizo nyumba. Na hizo wa Kikuyu, utamu ya kulipa rent ni kusumbua na landlord. Wewe kama unalipanga rent kwa masaa mzuri, wewe hujui kuishi Nairobi. Nairobi lazima usikie umetoka mjengo ukirudi wa nyumba unapata milango yangu imebomolewa. Imebelewa kwa kiateka. Hiyo ndio kuishi Nairobi. Wewe kama unalipanga rent soft, my friend, wewe hujui kudeal na wa Kikuyu. Sasa wewe ishi kwa nyumba. Kama unalipanga nyumba tarehe 5, tarehe 28, unalala ukisirani. Unaanza kusema choo ni chafu. Wewe unahama. Unaenda ploti nyingine. Unalipa nyumba bila deposit. Unaishi mwezi moja. Mwezi ya pili unapeleka malalamishi. Unasema mimi niko na shida, mjomba wangu amekufa, na mjomba kweli alishakufa. Ikifika tarehe 28, wewe unahama. Nairobi hakuna nyumba yako. Hama enda hata nyumba 500. Mimi baba yangu alizaliwa hapa. Shosho yangu alizaliwa hapa. Watoto wetu wote wamezaliwa hapa. Alafu mtu ananiambia ati Wajaluo wana nyumba. Unataka niende nijenge nyoka nyumbani? Na mimi maisha yangu iko Nairobi. Sisi mambo ya Ruto ndio tunataka kudili hapa Nairobi. Na sisi tunataka tuwaambie hivi. Nyinyi wa Kikuyu, tunataka kuweka kokona moja, nyinyi na kachagua yenu. Tunataka kuweka kokona moja. Ruto ni mnailot. Ruto tunarudisha upande wa Nyanza. Sasa hivi nataka kuwacha wa Kikuyu na Ubukusu kona moja. Kwa sababu wa Bukusu ndio watu wajinga Kenya namba 1. Kama mkubwa yao alishapigwa na bibi. Mwingine unapata Mbukusu, cases mbaya mbaya wa Bukusu na wa Kisii. Ndio wako na cases mbaya mbaya hii Kenya. Unapata mtu aking'olewa meno Mbukusu. Mtu akinyang'anya bibi unga Bukusu. Mtu aking'olewa macho Kisii. Wa Kisii na wa Bukusu ndio watu mbaya wanatuangusha hapa Kenya. Kwa hivyo sisi tunasema wa Bukusu, wa Kikuyu na Imbara Mbamba, tunataka kuwaweka kona moja. Tunataka kuwaweka kona moja. Hatutaki mchezo yenu. Alafu hii maneno yenye mnasemanga ati wa Kikuyu ndio wako wengi Kenya. Mimi sijawahi ona Kikuyu mwenye ameza twins. Mluya anazaa twins watoto 7. Sijawahi sikia mkisema ati Waluya ndio wako wengi. Kwani kifika saya nini? Saya election wa Kikuyu wako wengi. Saya shida Waluya wako wengi. My friend, hiyo ujinga yenu hatutakubali. Kama ni Mdavadi na Wetangula, tunawapea wakuu wa Kikuyu. Sisi Kenya tunataka kushikana sahi. Ile kabila yenye menyimwa uongozi, tunataka kushikana na lugha moja. Tupeleke uongozi Nyanza ama Western. Na Western mtu mwenye tumeona ni Wycliffe Ambetha Oparanya peke yake. Au watu wengine au Waluya wengine, nilikuwa nafikiri Nuru Kanga ninaweza kuwa kingpin ya Western. Huyu pia amenyoa nywele mpaka amenyoa kili yake yote. Tulikuwa tunafikiri Wajakoya ndiye atakuwa kingpin ya Western. Huyu pia amesoma mpaka masomo imeanza kutoka na kwa kisogo. Anatuambia tufuge nyoka, tutoe makende ya nyoka. Wajakoya. Ati huyu ndio mtu sasa amesoma Western mzima. Kama Nuru Kanga hawezi kuwa kingpin ya nini ya Western,
Na Nuru Kanga pia nimeona amenyoa masomo yake yote. Sasa tena ameanza amerudi shule, ameanza masomo mengine fresh. Hadi sasa hii wamekwenda wazimu tena wameanza kusupport mzungu. Sisi hapa Kenya tunasema party yetu ya ODM hatutauzia mzungu. Party yetu ya ODM tunapea weekly ambeto paranya. Babu Owino anataka kuwa governor. Babu Owino ameshinda hiyo kiti ya governor. Babu Owino anataka kuwa kingpin ya Wajaluo. Anataka kuwa ya ODM. Anataka kuwa kingpin ya Wajaluo. Juu huyo ndio president wa pili mwenye tunaona hapa Kenya. Sisi Wajaluo lazima tukusupport. Kama wewe ni mtu jasiri, mtu ambaye kama ni mgumu, kama ni mbaya ni mbaya. Kama imeingia mkono ni mkono. Si hatuwezi support mtu kama Kalonzo Musyoka. Kama mume insist tupigie Kalonzo Musyoka kura 2027. Mimi nakuwasua kitu moja. Nitapigia Kalonzo Musyoka na nirudi kwa nyumba. Nione kama atalinda kura yangu na maandamano. Kwa sababu sisi Kenya tunaamini mtu mwenye anawezana na Ruto ni Raila Amolo Odinga peke yake. Ukiwacha Raila Amolo Odinga ni Babu Owino peke yake. Hao wengine ni wajinga tupu. Hao wengine hakuna mwenye anaweza counter nani Ruto. Kama Ruto alishinda president Uhuru Muigai Kenyatta akampeleka nyumbani. Sasa Kalonzo ni nani? Kalonzo mwenye siku hizi maandamano imenyoa nywele yote kwa kitu. Ah, kamba wenye wanashikwa kamba 20 na polisi watatu wanawapi? Mkamba akienda maandamano, wakamba watano wanashikwa na polisi mmoja mwanamke. Na wanafungwa kamba moja na mwanamke. Mimi nishikwa na mwanamke. Mwanamke. Hadi mwanamke mmoja. Polisi mwanamke mmoja anakimbiza wakamba watano. Anafunga kwa kamba 20. Wakamba nyinyi pia wacheni ujinga. Jinga sana. Wanafungwa mashati hivi. Wanapatana laini. Mbona kifungo wewe? Kwa sisi tunasema. Tuwaende wote. Sisi tunasema. Umejua Mjaluo mmoja hawezi shikwa na mapolisi watano. Yes. Na kwanza si polisi. Nasema na Mjaluo watano. Mjaluo uwezi mshika. Uwezi shika mluya moja mkiwa polisi tano. Ati mkamba polisi moja mwanamke anashika wakamba tano na anafunga kamba na apeleke jela. Alafu unaniambia huyo mtu anataka kuwe president. Nani anakuendea maandamano? Mimi sasa mimi tulibaga nywele sauce. Niamuke tu asubuhi, niende ninunue bag, niweke mawe ndani, anaendea Kalonzo Musyoka maandamano. Kalonzo mwenye amekuwa deputy president ya Kenya wakati wa Moi. Akachukua pesa yote ya Kenya akaenda kujenga nao jela. Wakati wa Kibaki. Akaenda kujenga jela. Sasa hiyo jela imebeba wabukusu tupu. Wabukusu ndio wanapelekwa hiyo jela. Kwa sababu mjoo wabukusu wanaamini kuku ni mboga tena ni bibi. Kwa hivyo wakifanya tabia mbaya na kuku wanapelekwa hiyo jela ya Kalonzo. Ni bibi. Unasikia? Kwa hivyo sisi tunaambia Kalonzo Musyoka. Wewe ukitaka tukupigie kura 2027, kuja Jakaranda tukufungie kwa single room. Tupige tiaga 10 ndani. Kama utatoa machozi, tunakupigia. Wewe ni mwanaume. Bila hiyo, my friend, Kalonzo Musyoka. Labda uende usimame Saudi Arabia si Kenya. Pesa.